The only problem we have is that nilisikia kama wanasema they came to confirm, but it was not about confirmation because the boundary is not clear. So it's about identifying where the boundary is, tupate kujua sisi tunafika wapi na msitu inafika wapi. But I'm happy that the governor is in it, na najua tutapata solution. Wanataka wajue hii laini ama mpaka imepita wapi. Mpaka ikisemekana ni hapa, wale ambao watakuwa wako ndani watatoka polepole bila kelele, kwa sababu Mau Forest ni wa Masai ndio wamechunga. Naona kelele yote. Kwa hivyo wakisikia watu wakiongea, hawajasema watoki, wanasema tu mpaka halisi ionekane. Na hatujalala kama viongozi wenu. If the boundary is shown, sisi tumesema watu watatoka kwa msitu. But we want the boundaries to be clear. Ndio wale wako ndani watoke. Na wale hawako ndani na wameadhirika. Na wao wakena umoni taita kanyit, njeroro rais, enda balamu, erase nenye. Ayo ajiro alitata ngumo. Agore ngumo niro alitata nemesipa. Kelo ngaido wote jeo enjungendim. Emendais, pa age melotu siyaba ninyo ade enjungendim. Lejo na Allah tundaye ozi. Naka ade jokinoi. Emigroda nasipa. Ada doi nanu na wakangi jisege nani. Nati yaga do riboki yo na angaragiendim. Nama yo lo wana nua jay lo ngay ozi. Kaya kikira na Allah zay ngoratua. Ayo lo wajo ke nye nyamali. Niki no de nyamali. Njere kezi yutunga nako ozi ini. Owa ta rejutuonta ito lienye. Netu etu. Ninje za za kikira ize leiki. Emisa. Ayo lo wajo dia eka alo kimu. Etu msi ninje sepatenye. Yawa umone da ajo kien toporo. Mama sayo na jogin tai. Emi kinto kia ingonyongonyo. Emi gituam te misiri. Kore erigitoi meshomo kanan. Ni ngonyongonya ke. Ni ngonyongonye take. Ayo na umone da amati ngiria. Kiro tadamo kia warie. Omweshimua pare yo. Ito nungona ajede wa namo eshimua shoru ya tayo asamburu. Kirang irang. Warada kirang irang. Neme. Wada to asamburu na keloduwa ajingo pisini. Egira yungura kinta isi ya itin. Narade jonja sambure rang rang amur nani yeyo furgo na wara rang rang ni to rodok eme neja kage men rang rang to rono kore na to mononi o sambur o mweshimu apare yo kore na ri pare yo kore be pe pa jo kitin yugo do itin na shama wudoi amna de na ti aga tinga me aruno ide in kishu iti ide along ata kermo na jogi wauti jinge negwe jamwara laba yano ibar lala. Ne moltu ngani amirita isere. Kware laba yano ibar lala. Na ninye dey president na larin tomon. Olonyor. Oloiba ninye. Ne niga shake binyoru. E niga ibiga ja. Binyoru. Baba da jizaru tala wa ijipanga. Nele deyse ninye mweshimua wetangula. Baba yangu. Kira sinya ay wonji wonji agiye e wore be dip sinya ruto ya ba igine yo sinya ne dagi ne gweji aha ka ide gun nomba gwa ni go shida gani eti anya mali ane di gun nyare maramba tare wor do dunga ligi nyor na ni nyi nyor rusiye ana ja ka di gunola masai ah ya gun ja nje di banga le ne isi dai no ba megi wure yogina ka ge wore ruto wore larin tomon lenyana kuna pingamisi ama yeye jana romono iya meneja basi ama ibunga na serikali amuni yeti ninye papa wa Roma era namba uni aje do dunga namba uni yebo na ninyo kuna pe shinda ruto kore be shinda ruto na ngura ina to shogite bungoma ne washa ke kura ne washi kura sawa sawa debo jor benele UDA. Niki tena tadi akapanda tena jagi la masa ile radoro ku president. Ore na miki nyar kule kai kura tanga rakida. Olakira TV ewangan olosho lema.